Bana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kusoka nchini Afrika Kusini au South Africa, Premier Soccer League kwa msimu wa 2023-24 ikiwa inafahamika kwa jina la DStv Premiership, kwa msimu ambao ukiwa unaonekana kwa na ushindani mkubwa sana, ambapo kila timu hadi hivi sasa ikiwa ipo kwenye malengo makubwa sana ni kuweza kuhakikisha kwamba inapambana na kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo tuseme kwamba ni mchezo wa kibabe sana, ambapo kiumeza kwa kutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti, kati ya Richards Bay FC zidi ya Mamelodi Sundowns FC, mabingwa watetezi hao wa ligi kuu ya pale nchini Afrika Kusini. Leo hii wakiwa na kibarua kizito sana cha kuweza kukabiliana zidi ya wenyeji wao ambao ni Richards Bay FC, ambapo wakiwa wana wakati huo wa kuweza kuhakikisha kwamba wanapambana na kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Mara baada ya mchezo mitatu takriban tumeweza kushuhudia wakiambulia sare moja na wakipoteza mechi mbili, ambao ni Richards Bay FC leo hii wakiwa na kibarua kizito sana cha kuweza kupambana zidi ya mabingwa watetezi hao ambao ni Mamelodi Sundowns FC, ambapo mchezo kutokea kwenye uwanja wa King Godwill Zwelithini Stadium Durban Kieni pale nchini Afrika Kusini, kati ya Richards Bay FC zidi ya Mamelodi Sundowns FC. Ni miongoni mwa mechi ambazo tunaona kabisa zikiwa na ushindani mkubwa sana, kila timu imeweza kujiandaa vikali zaidi na kuweza kufanikiwa kupata ushindi na kuweza kuvuna alama tatu muhimu sana. Je, ni kipi hasa kitakachoweza kutokea kwenye mechi leo? Ni nini kitatokea? Ni Richards Bay FC ama ni Mamelodi Sundowns FC itafanikiwa kupata ushindi? Basi tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana, ambapo hadi sasa mechi imeshaweza kufanikiwa kwanza kwa kasi kubwa, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga ni nyingi, lakini pia hata kusakusa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Tukitazama kwa nafasi walizopitumza zote mbili, tukaanza na wenyeji wa mchezo ambao ni Richards Bay FC. Richards Bay FC wapo kwenye nafasi ya 14, nafasi ya 14 wakicheza mechi tatu, mechi moja ya draw, mechi mbili wakipoteza alama moja wakifanikiwa kuvuna, na kama atashinda atakuwa na alama takriban 4 za kikamilifu. Lakini kwa upande wa Mamelodi Sundowns FC wapo kwenye nafasi ya kwanza kucheza mechi nne zote, kishinda alama 12 wakifanikiwa kuzivuna, na hivyo basi hadi sasa wanachohitaji ni kuweza kutetea taji lao kwa mara nyingine tena kwa msimu wa 2023-24. Kikubwa endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Asanteni, kwa herini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.